Hi family, welcome to the Iraqmaids channel. My name is the Iraqmaid Deborah Nyanchoka. I'm an ex-housemaid of Saudi Arabia and I create awareness of what happens in the Middle East. Saa zingine pia I do help those ladies wenye wako na genuine cases. If you have a problem with your agent, uko na shida, unampigia anakublue tick, maybe kama ni WhatsApp. I know calling home is very expensive. You can reach me out in my Facebook page, the Iraqmaid Deborah Nyanchoka. You just inbox me, or in TikTok, the Iraqmaid Deborah Nyanchoka. Or you can leave a comment in the comment section here on YouTube. I'll just look for you. At least we help one another. So if you have a genuine case na unaona nyewe unahitaji msaada, agent is not responding, just reach me out. So leo nataka kuongelelea, nilisema at least niongee Kiswahili kidogo kwa sababu watu walisema nisipende kuongea Kizungu juu kuna Waarabu wanafuata sana. So nataka kuambia watu hivi, kuna shida ambazo sisi wenyewe tunajitakia. Nimeona mama mwingine anakaa shosho kama the Iraqmaid tu. Amevaa tu uniform zake vizuri, ameingia kwa fridge, amechukua Laban ni yale maziwa. Amechukua maziwa na kibuyu, anakunywa mama. Ametoka kwa fridge, anakunywa, amejishika video, anataka kutrend. Watu wamuogope vile yeye ni hodari kwa kuiba. Anataka kutrend na wizi. Ni mama watoto, anataka trend na wizi. Vile anaiba maziwa. Why are you lowering your dignity, ladies? Si umeenda pale kufanya kazi. Sasa unaingia TikTok, unakunywa maziwa kutoka kwa fridge, unaongeza maji. Hata kama ni wewe ni mwanamke wa aina gani kweli? Hata ukirudi, hata kama ni hapa Kenya, huwezi chukua kibuyu ukunywe nayo maziwa. Saa hizi utaona huyo mwanamke akishikwa na Mwarabu kwa sababu hizi vitu. Unajua hawaelewi kama hii TikTok. Mwarabu akiwa na email yako, na kwanza sio hata email, zile simu ambazo zinatumia same wifi kwa hiyo nyumba, utaletewa clips za huyo mtu mwenye ako karibu na wewe. Ndio anakuona unakunywa maziwa kutoka kwa fridge. Anakufungia fridge, anakupiga, unakuja kwa mtandao unalia, unasema Lucky mom, boss wangu ameninyima chakula. Nimesolve cases mingi za kunyimwa chakula, kumbe ni sisi tunajitakia. Na kuna wale watu mnaletea watu nyoko innocent kabisa, mtu wako innocent hajawahi iba chakula, so mnawekea Waarabu akili mbaya, wanaona kwa watu wengine negatively. Tunaenda wapi sasa? Tunaelekea wapi? Kuna watu wananyimwa maziwa, mtu hajawahi kunywa maziwa na kunywa strong tea because kuna Mwarabu aliwatch clip ya Mkenya ama African Maid, awe ni Uganda, awe ni Mtanzania, anakunywa maziwa kutoka kwa fridge. Unajua mnaweza sema nadanganya, angalia huyu mshosho. Huyu ndiye analetea watu shida. Mnafanya innocent ladies they suffer in the hands of Arabs. Kwa zile vituko zenye mnafanya. Uwezi trend na kitu positive, yenye unaweza fanya pia isaidie mtu mwingine. Sasa kukunywa maziwa, unajirecord, unatuletea video TikTok. Unataka nini? Mimi the Iraqmaid niko hapa. Nitakusaidia kutrend. Na sindi kunyamaza. Kuna mtu mwingine alikuwa anasema wacha watu wafanye content. Hiyo ni content. Hiyo ni content wakati watu wengine wanaumia na wako in a foreign land. Hiyo ni content. Mimi nitakusaidia kutrend. You have to trend. Mimi nitakuweka kwa page yangu utatrend. Nitakusaidia kukushare TikTok, Facebook, Twitter, kila mahali, any social platform ile yenye niko nayo. Nitakuweka utrend kwa sababu hivyo ndio unataka. Halafu watu wengine wapate shida kupitia wewe. Na mbona mtu anafikirianga nini by the way akiweka kitu negative TikTok? Tena nimeona shosho mwingine anaficha mandizi ndani ya nguo, anajirecord. Mwingine nimemwona amefanya tu ati uniform yake ni kubwa, ameweka biscuit, mandizi, nini kwa tumbo, ameenda kufungulia kwa room, kutuonyesha vile yeye anaweza trend na kuficha chakula kwa Mwarabu. Kuna watu wengine hawajaiona chakula. Kuna mtu anakulanga breakfast peke yake mpaka the following day.
Kuna mwingine anakulanga lunch peke yake mpaka the following day. Kuna mwingine anakulanga evening peke yake mpaka the following day. Kuna mtu hajaiona hiyo ndizi, wewe unaficha kwa manguo. Kuna mtu hajaiona hayo maziwa, wewe unakunywa na Mwarabu anachukia mwenzako kwa sababu yako. Tunaelekea wapi by the way? Nataka watu wafunguke macho, wale wenye wako Kenya wanasema mbona hao Waarabu ni wabaya hivi? Nataka mjue sisi ndio tu wabaya. Wasichana wetu ndio wabaya, mashosho wetu ndio wabaya. Sasa unaona kama huyu mwanamke, huyu ni mwanamke wa makamu. Hawezi chukua kikombe hata kama anaiba, atuonyeshe vile anaweza iba, achukue kikombe, aweka hayo maziwa. Kwa sababu sio yeye peke yake kwa hiyo nyumba. Mwarabu hawezi kukununulia hiyo maziwa yote 2 liters wewe peke yako. Si amenunulia pia watoto wake. Alafu Mwarabu akuona unakunywa hiyo maziwa na mdomo na mtoto wake akuja aweke, akunywe. Ndio mtu unasikia amepigwa kwa nyumba, mtu amevunjwa mgongo. Alafu watu wanasema akina hao Waarabu si ni wabaya. Sitetei Mwarabu na sitawahi tetea Mwarabu, lakini ile yenye sisi wenyewe tunaona tukemee kabisa. Hatuendi kukubali watu wetu the innocent ladies uhangaike kwa sababu ya wale mashosho wenye hawataki kuheshimu miaka yao, pia waheshimu kazi zao. Wewe uko na bahati, uko na hiyo kazi. Kuna wale wenye wanatamani kuenda huko, lakini kwa sababu unataka ufanyie watu maisha ikuwe ngumu, sasa unataka kutrend negatively, ulete wenzako shida. It's really unfair. Hiyo kitu imenikasirisha sana. Nimeangalia huyo mwanamke nikasema hapana. Mbona tunaficha ukweli? Mbona tusiongee ukweli? Tuokoe maisha ya watu wengine. Najua kuna mtu mwingine anaweza ona, si yule alifanya akatrend. Let me try. Mami, usijaribu. Usijaribu, utajipata mahali pabaya. Usijaribu. Hivyo ndio watu wanapotezanga maisha yao rahisi. Mwarabu anaangalia anasema how many times have you been doing this? Anaona ni kama kila siku. Utaanza kufanya watu watapike. Kama mtu anakuona anasema unanuka, sembuse hiyo mdomo yako. Atasema hiyo mdomo yako inanuka na hata imeweka germs kwa maziwa. Wewe utajipata mahali pabaya. Ladies, just be careful kabisa. Ito isa